Kitu kingine Benzi mtazamaji ambayo ningependa kuongeza ni kwamba tusikubali viongozi watutenganishe kwa minajili ya kisiasa. Kwa sababu unafahamu kwamba siasa ni kitu ambacho inakuja na inapotea. Kwa miaka mitano tutakuwa tunaendelea sisi kama wananchi. So tusikubali wananchi viongozi wakuja watutenganishe papa hapa, maybe watupatie vileo, watununulie vitu fulani, alafu maybe watuambie kwamba tuende tuharibu mkutano wa mwanasiasa mwingine pale nje. Kwa sababu mimi na wewe tumekuwa hapa, tumekuwa tukisaidiana, tukiombana chumvi, tukiombana sukari, maybe wakati mwingine hauna lunch na mimi mwenyewe unakuja kwangu unaniambia aki ndugu yangu nisaidie shilingi 10 ama shilingi 20 niende ni ukule lunch. So tukijaribu kujitenganisha kwa sababu ya siasa, hiyo ndugu yangu ama dadangu pale nyumbani, ni kwamba hatutakuwa tumefanya kitu cha maana. Kitu kingine ambacho inafaa ufahamu wewe mwananchi papa hapa, kwamba mwenye unanitazama ama unasikiza maneno haya yangu, ni kwamba mwanasiasa ni mkora sana. Kuna siku moja mtu alisema kwamba mwanasiasa na shetani hawana tofauti. Na ni ukweli, kwa sababu unapata mwanasiasa anahubiri amani na kitu ambacho anafanya yeye mwenyewe si kitu cha maana kabisa. Yaani yale mambo anayosema na matendo yake hayauiani kabisa hata kidogo. So kitu ambacho tungependa sisi tufanye kama wananchi wa Kenya, tuerefuke kabisa, kwa maana hii nchi ni yetu. Kila kitu ambacho tunafanya hapa ni yetu. Na tukikubali kutenganishwa na mwanasiasa ni kwamba inamaanisha kwamba hatutaendelea kimasomo, hatutaendelea kimaendeleo ya kujenga nchi, hatutaendelea na biashara zetu. Kila kitu itaharibika kwa sababu ya mwanasiasa moja. So kitu ambacho ningependa kuwaomba nyinyi wenzangu wa Kenya ni kwamba tufanye siasa kwa njia ya amani. Na tuhakikishe kwamba mwanasiasa akikuja hapa anajaribu kututenganisha, tuambie kwamba sisi ni wa Kenya na sisi ni watu ambao tumeshikana tangu zamani na sisi ni watu ambao tunapendana tena sana. Tusikubali hata siku moja kutengwa na mwanasiasa yeyote. Tupendane, sisi ni wa Kenya. Mimi na wewe tuko na damu moja. Mimi na wewe tunazungumza lugha moja. Mimi na wewe ni wa Kenya ambao tumezaliwa na tumeumbwa na Mungu mmoja. Tusijaribu kutengana kwa sababu ya siasa. Siasa inakuja na inatoka. Sisi wenyewe wa Kenya tutabaki hapo. Kiongozi akiingia bungeni hata kujua. Maybe hata siku hiyo ukijaribu kumpigia simu anaona namba yako tu na anasema, "Ho, huyu jamaa ananisumbua na niwe mwenyewe ndio ulimsaidia." So kama ulimsaidia na kuharibu uhusiano yako na rafiki yako pale nyumbani, utakuwa umeharibu kila kitu. So tuachane na siasa. Tuachane na siasa ambayo hatusaidii. Tujenge Kenya yetu, tuungane pamoja, tuhakikishe kwamba tunafanya siasa ya amani. Nashukuru sana.